kwa niaba ya heshima, kuwarejeshea nyinyi heshima, kurejeshea Mwenyezi Mungu heshima. Najua kuna Waislamu na Wakristo hapa, si ndio? Naomba tuimbe kwa sauti moja ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Ai, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Ewe ni Alfa na Omega. Ewe ni Alfa na Omega. Ewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna haya, tufunge macho yetu tushukuru. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ahadi ya kiongozi wetu Mheshimiwa Sonko. Alisema kabla uchaguzi na hata baada ya uchaguzi ametimiza ahadi yake. Bwana, tunaomba Sonko abarikiwe katika jina.